Waziri wa Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Abdalla Ulega amesema nchi wanachama wa Jumuiya ya Nchi za Afrika, Caribbean na Pacific OACPS zinakabiliwa na changamoto kadhaa zikiwemo ongezeko la plastiki baharini na uvuvi haramu, ambapo wamejipanga kutumia teknolojia mbalimbali za kisasa ili kukabiliana na changamoto hizo kwa wakati husika. Akizungumza katika mkutano wa 8 wa mawaziri wa OACPS unaoshirikisha nchi 78 kuangazia sekta ya uvuvi na uchumi wa blue, ambapo Tanzania ni mwenyeji wa mkutano huo unaofanyika katika kituo cha kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere JNICC jijini Dar es Salaam. Hii ni News Update Media. Na kwa hivyo hapa tunajadili namna ya kuwawezesha wavuvi, hasa sisi Tanzania tunaposema wavuvi maana yake ni wavuvi wadogo, kwa sababu 95% ya wavuvi wetu hapa Tanzania ni wavuvi wadogo. Kwa hivyo tunapokaa humu tunajadili ni namna gani ya kuwawezesha wavuvi wadogo, ukizingatia na mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea, ukizingatia na ukuaji wa idadi ya watu inayoendelea. Tunazungumzia pia vile vile juu ya teknolojia, kwamba wavuvi hawa lazima tuwasaidie na tujisaidie kama nchi kuondoka katika uvuvi ule tuliozoea na watu wapate uvuvi wa kisasa. Sasa ndio mkutano huu unaangazia, na haya yote yanakuja ni kwa sababu ile ile niliyokwisha kuisema kwamba sote tunajua juu ya mabadiliko ya tabia nchi, lakini sote tunafahamu juu ya ongezeko la watu na mahitaji ya resources zenyewe, kwa maana ya rasilimali, kubadilishana uzoefu baina ya nchi hizi. Na sisi hatuwezi kuishi kama kisiwa, ni lazima tubadilishane uzoefu na mataifa mengine huko duniani, wenzetu wanafanyaje, ili na sisi tuone strength yetu, tuone mapungufu pia vile vile yaliyopo tuweze kuyafanyia kazi kwa dhumuni moja tu, kwa dhumuni la kuinua watu wetu, kuinua taifa letu, kwa sababu tunazo hizi rasilimali nyingi za kutosha zilizoko baharini, zilizoko katika maziwa na zilizoko katika mito yetu za ufugaji samaki. Wenzetu wanafuga samaki katika cages kwenye bahari. Bahari yao imejaa ma cages. Sasa na sisi tunahitaji kwamba pamoja tunao samaki wa asili, lakini ni muhimu na ni lazima twende mbele zaidi ili kuongeza uzalishaji, kuinua pato la mtu mmoja mmoja na kuinua pato la taifa letu. Kwa hivyo kwa ujumla haya ndio mambo ambayo mkutano huu unaangazia, bila ya kusahau tukizingatia sana uendelevu wa rasilimali hizi. Kwa kuwa sasa hivi uharibifu wa mazingira upo kiwango kikubwa sana, na kwa hivyo bahari na mito na maziwa ni katika vitu ambavyo haviepuki katika uchafuzi huo. Kwa hivyo tunashirikiana katika kujadiliana ni namna gani ya kukabiliana na hali hizi kwa manufaa ya wavuvi, kwa manufaa ya wafugaji wa samaki, kwa manufaa ya nchi zetu. Hadi sasa ni 1.9% kwa takwimu za sasa hivi. Lakini malengo yetu mpaka kufika mwaka 2030 tunataka tuwe zaidi ya 3%. Zaidi ya 3%. Nadhani tutaweza kufika hata 10% kwa matarajio yetu, kama kila kitu kitakuwa kimekwenda sawa sawa. Na mchango huu utakwenda kukua ni kutokana na mabadiliko makubwa ya kisera na ya kisheria tunayokwenda nayo katika kuyafanya. Lakini vile vile uboreshwaji wa miundombinu, lakini vile vile na uwezeshwaji wa hawa wavuvi wenyewe. Uwezeshwaji, nafikiri kila mmoja anafahamu jitihada kubwa za serikali ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan za utoaji wa boti za kisasa ambazo ni za mkopo nafuu, na kila mmoja anafahamu juu ya ujenzi wa bandari ya uvuvi kule Kilwa Masoko. Bandari ile
ni katika jambo kubwa sana, kwa sababu uvuvi wa bahari kuu tumeshindwa kutap kukamata ile fursa kwa muda mrefu, ni kwa sababu ya kukosekana kwa bandari proper ya uvuvi. Tunashukuru kwamba maono ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan yamekuwa ni moja kwa moja ujenzi wa ile bandari, na tunaijenga hivi sasa, tumeshazidi 60% ya ukamilishwaji wake. Tuna matumaini kwamba mwakani, mwaka 2025 inakamilika na itaanza kutumika. Kwa hivyo meli kubwa za kimataifa zitakuja kutia nanga, kwa sababu hazikuwa na mahala proper pa kutia nanga. Lakini pale hatutaishia kwenye suala la bandari. Tunatarajia kuwa na viwanda vya uchakataji, maana ambavyo hivi ndio vitakwenda kutuinua, kwamba wakishaleta yale mazao basi yachakatwe hapa nyumbani. Kwa hiyo tutatoa, zitapatikana ajira za Tanzania vijana, lakini tutakuwa tumeongeza thamani, tutakusanya kodi na nyushuru mbalimbali zitapatikana pale. Hivyo unaweza ukaangalia, ukifungamanisha mambo yote haya, matarajio yetu ni kuona kwamba mchango wa sekta unakuwa katika pato la taifa, lakini sio tu kukua katika pato la taifa. Malengo ni kuwaona watu wa chini, wale wavuvi wenyewe, waweze kuboresha hali zao, kwa sababu kazi yote tunayoifanya tunaifanya ni kwa ajili ya watu, hatuifanyi kwa ajili yetu, tunaifanya ni kwa ajili ya watu. Kwa hiyo katika kila ambacho tunakusudia kukifanya, malengo, dhamira na nia yetu ni kuona kwamba yule Mtanzania wa chini, mzalishaji yule, aliinuke apate faida.